Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tunaendelea kukusogezea updates kuhusiana na mlipuko ama mzozo uliolipuka huko nchini Syria, ikiwa imepita ni takriban miezi mitatu tangu kuangushwa kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad. Na taarifa tulionayo ni inasema kwamba idadi ya vifo kutokana na mapigano ya siku mbili kati ya vikosi vya usalama vya Syria na wafuasi wa rais aliondolewa madarakani Bashar al-Assad pamoja na mauaji ya kulipiza kisasi imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 1000. Shirika la habari la Associated Press AP limeripoti leo kuwa taarifa hiyo imetolewa na kundi moja la waangalizi wa vita siku ya jana na kufanya tukio hilo kuwa miongoni mwa ghasia mbaya zaidi kutokea tangu mzozo wa Syria ulipoanza miaka 14 iliyopita. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu nchini Syria lenye makao yake nchini Uingereza limesema kuwa mbali na raia 745 waliouawa, wengi wao kwa kupigwa risasi, karibu wanachama 125 wa vikosi vya usalama vya serikali ya mpito na wapiganaji 148 kutoka makundi yenye silaha yanayomuunga Assad waliuawa. Shirika hilo limeongeza kuwa umeme na maji ya kunywa vilikatwa katika maeneo makubwa yaliyopo karibu na mji wa Latakia uliopo kaskazini mashariki mwa Syria. Mapigano hayo ambayo yalizuka kwa mara ya kwanza Alhamisi ni ishara ya ongezeko kubwa la changamoto dhidi ya serikali ya mpito nchini humo chini ya Ahmed al-Sharaa, ikiwa imepita miezi mitatu tangu kuchukua mamlaka kwa kumwondoa Assad madarakani. Serikali imesema walikuwa wakijibu mashambulizi yanayoratibiwa na mabaki ya vikosi vya Assad na kulaumu kuwa Rais Assad ana mkono wake katika mashambulizi hayo. Katika shambulizi hayo inadaiwa kuwa kuna mauaji ya kulipiza kisasi yaliyoanza Ijumaa iliyofanywa na wapiganaji wa Kiislamu wa Sunni wanaoiunga mkono serikali ya al-Sharaa dhidi ya wanachama wa dhehebu dogo la Alawite analotokea Rais Assad. Mauaji hayo yamekuwa pigo kubwa kwa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS linaloongozwa na kuangusha utawala wa zamani wa Assad, wakati huu ambao al-Sharaa anapambana kuiunganisha nchi hiyo. Alawite ni sehemu kubwa ya wafuasi wa Assad kwa miongo kadhaa ya utawala wa familia hiyo ya Assad iliyoongoza Syria kwa zaidi ya miaka 50. Wakazi wa vijiji na miji ya Alawite waliliambia shirika la habari la Associated Press kuhusu mauaji hayo kuwa wapiganaji hao wa Kisuni waliwapiga risasi watu wa jamii yao, wengi wao wakiwa wanaume, mitaani na kwenye makazi yao. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo la pwani la Syria, walieleza Associated Press kuwa nyumba nyingi za jamii ya Alawite ziliporwa na baadaye kuchomwa moto katika maeneo mbalimbali katika ukanda huo. Walisema majina yao yasitajwe kwa hofu ya kuuawa na wapiganaji hao, wakiongeza kuwa maelfu ya watu wameyakimbia milima makazi yao na kuelekea maeneo milimani karibu kutafuta usalama wao. Hata hivyo, wakazi wa mji wa Banias, mojawapo ya miji iliyoathirika zaidi na ghasia hizo, walisema miili ilikuwa imetapakaa mitaani ama imeachwa bila kuzikwa ndani ya nyumba na juu ya paa za majengo na hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuikusanya. Kwa mujibu wa mkazi mmoja, alisema wapiganaji waliwazuia wakazi kwa saa kadhaa kuondoa miili ya wapendo wao 5 waliouawa kwa kupigwa risasi na askari hao. Mkazi mwingine wa Banias, Ari Sheikh, mwenye umri wa miaka 57, amesema alilazimika kukimbia na familia yake na majirani zake kwa saa chache baada ya ghasia kuzuka Ijumaa, na alisema kuwa angalau majirani zake na wenzake 20 katika kitongoji kimoja cha Banias walikokuwa wakiishi Alawite waliuawa, baadhi yao madukani, wengine majumbani mwao. Shekha alisema alitaja kuwa mashambulizi hayo ni mauaji ya kulipiza kisasi dhidi ya jamii ya Alawite kwa makosa yaliyofanywa na serikali ya Rais Bashar al-Assad. Wakazi wengine walisema kuwa wapiganaji waliojumuika walikuwa ni wapiganaji wa kigeni na wanamgambo kutoka vijiji na miji ya jirani na eneo hilo. Nanuku, hali ilivyokuwa ni mbaya sana, miili ilikuwa mitaani, alisema Shekha alipokuwa akikimbia huku akizungumza kwa simu akiwa umbali wa takriban kilomita 20 kutoka mji wa Latakia. Alisema wapiganaji walikuwa wamekusanyika chini ya mita 100 kutoka eneo la jengo la ghorofa wakifiatua risasi kiholela kuelekea majengo ya makazi, na katika tukio moja lililoshuhudia waliwataka wakazi watoe vitambulisho vyao ili kuthibitisha dini na dhehebu lao kabla ya kuwaua. Aliongeza kuwa wapiganaji hao pia walichoma moto baadhi ya nyumba, wakaiba magari na kupola mali za wakazi wa eneo hilo. Mkuu wa shirika la haki za binadamu nchini humo, Rami Abdulrahman, alisema kuwa mauaji ya kulipiza kisasi yalikoma siku ya Jumamosi. Nanuku, haya yalikuwa mauaji ya halaiki miongoni mwa makubwa zaidi katika mzozo wa Syria, alisema Abdulrahman, huku mauaji ya raia hao yakilenga jamii ya Alawite.
Kabla ya hapo, shirika hilo lilikuwa limetoa idadi zaidi ya watu 600 kuwa walikuwa wameuawa na hakuna takwimu rasmi hadi sasa zilizotolewa kuhusiana na mauaji hayo. Mazishi yalifanyika Jumamosi alasiri. Wanachama wanne wa vikosi vya usalama vya Syria katika kijiji cha Al-Jawdiya kaskazini magharibi mwa Syria baada ya kuuawa katika mapigano kando ya pwani ya Syria, na umati wa watu ulijitokeza kwenye mazishi hayo. Ripoti rasmi zinasema vikosi vya Syria vinarudisha udhibiti wa maeneo hayo. Shirika la habari la serikali la Syria lilimnukuu ofisa wa Wizara ya Ulinzi likisema kuwa vikosi vya serikali ya mpito vimerejesha udhibiti wa maeneo mengi kutoka mikononi mwa wafuasi wa Rais Assad. Liliongeza kuwa mamlaka zimefunga barabara zote zinazoelekea ukanda wa pwani, kuzuia ukiukaji wa sheria na kurejesha utulivu hatua kwa hatua. Asubuhi ya Jumamosi, miili ya watu 31 waliuawa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi siku iliyotangulia katika kijiji cha Tuwaim yalizikwa kwenye kaburi moja nchini humo. Waliouawa walijumuisha watoto 9 na wanawake 4, wakazi walisema, huku wakituma picha kwa IP za miili iliyofunikwa na vitambaa vyeupe ikiwa imepangwa kaburini. Mbunge wa Lebanon Haidar Nassal alishikilia moja ya viti viwili vya dhehebu la Alawite bungeni. Alisema watu walikuwa wanakimbilia Lebanon kutafuta usalama. Alisema hakuwa na idadi kamili, lakini wengi wanajihifadhi katika kituo cha kijeshi cha anga cha Russia huko Khmeimim, Syria, na kutaka jumuiya ya kimataifa iwalinde Alawite ambao ni raia wa Syria. Nassal alisema tangu kuanguka kwa utawala wa Assad, Alawite wengi walifutwa kazi na baadhi ya wanajeshi wa zamani waliokuwa wanafanya maridhiano na serikali mpya waliuawa. Chini ya Assad, jamii ya Alawite walishikilia nyadhifa za juu katika jeshi la mashirika na usalama. Serikali mpya imewalaumu wafuasi wa Assad kwa mashambulizi dhidi ya vikosi vya usalama vya nchi hiyo katika wiki zilizopita. Ufaransa ilieleza wasiwasi mkubwa juu ya ghasia za hivi karibuni nchini Syria, ikilaani vikali mno ukatili uliofanywa dhidi ya raia kwa misingi ya dini na dhidi ya wafungwa. Paris ilizitaka mamlaka mpya za mpito za Syria kuhakikisha kuwa uchunguzi huru unatoa mwanga kamili juu ya uhalifu huo unaofanyika nchini humo. Mapigano ya hivi karibuni yalianza wakati vikosi vya serikali vilijaribu kukamata mtu mmoja aliyekuwa akitafutwa karibu na mji wa pwani wa Jable na kushambuliwa na wafuasi wa Assad, kulingana na shirika la haki za binadamu nchini humo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.